generation. Oyo neguo mwaka ule uturitwo inetwo mwaka ba 2022. Neguo turi ciana cia Jesu. Kwi megutonga na kwi meguthina. Kurio makwa barara na kuri mekugwa. Yes. Kwi mekurumia thi. Na nwe siyasa itikie number 2 ni mwakira gire BBI. By the way. Yes. Mwakira gire BBI. It's winner takes it. It takes it all. Yes. Ukishido. Ndiyo. Wea ni kukula nyubani. Ndiyo hapo. Nari watu ni marari na wega. Nandu ni maraji ya lewe heria mawira ini ma especially public service. Ye ni maranji ni yoni mudo uwe tuwa George Natembea. George Natembea. Mm. Of course he is now he's giving Chris Wamalwa sleepless night. Ikule ya Transo. Yes. Yani mzaliwa wa huko. Na duwari ya giri ume ituro inesi ya public service ni maathi mehele. Mehele. Toto niguwa wadho kiugiti. Niguwa wadho ugaga. Na JK ni tura hiria duka mwene ni. Mwudu ya dakuru kama behele ye. Officios. Na utukato tia mukirete. Tia tura mukira any communication. Yes. To that effect. Na nukatu wa kia president ni. You see ni tuwara ya horo wegi ya gani for president. Mm-hmm. Na getu wakia president tigia kuiga. Asha. Yes. Uh-huh. One, getu wakia utekira fatara okoro wa bere. Mm-hmm. We na a serious name. Mm-hmm. Yes. A serious name. Yes. Tio kuno ke from nowhere. We siri ati adu mubala ni maku. Furorio timo nini yoguwa. Kato aduwe jabuwa horo nyageti. Wesiria kaja higa dogo. Wesiria kondo kwetago na kuria go mari sabiti na mari dali ne makoi. Alo yangalani. And you see the battle is not to the swift nor the whatever to the strong. No go ne gwa domo na maudu. Yes. Of course we have front runners in the presidential race. You see of course Baba. Mhm. Tumalia. Arosio Korea deka. Arosio. Arosio na mshamani mwanamume na Korea deka. Stadium. Kubwa sana. Ya Azimio. Yes. Uyo tira laki launch campaign. Yes. Kuna Baba. Mm-hmm. Uyo is a front runner. Kuna William. Mm-hmm. Yes. Ruto. Ruto. Hawa wako pale. Yes. Wacha. Tunasema hawa ni farasi. Hawa ni farasi. Hawa wengine hatuta wapea jina. Na hali hapa higa naona maugu yetede mekuro maitiru wa geke na kuli marauga abadu. Of course another modorama he sleepless nights as well ni mwagi wa iria governor wa bere modu mwido hau ni okuruga yokuga ni arahe sleepless nights Baba na wili ya mati yona toro ni uri ya masa gira chione wa iria Eh. Oye, ya todo directo ni na kiruni. Y vamos iba cura. Wairia is still active. Yeye usio ni active. Sa presidential candidate. Inanera ugire agika thuruo president. Oh mushi ngobe. Anuari jioni itu. Anuari is our governor. Yes. Kiona kina kiokia governor Alfred Mutuari. Getikira Machakos Junction. Angyole kuma akila unchiri. Yes. Dari odoge aliyaka kwenye popularize. Agate yoni ali tuhe iluo. Niaugete augete ni ari heaga besa githurwo augete ni ari heana cioka besa ziga na ciake ciake cioka kindu ngiri ngiri nyaini ithia ri ni cioka ini nyakana ni 25 25 igire na matano igire na matano ia cioke spread miaka ngamana ire ngo igire na matano aga nduma hikadia aha kogu agethi miaka 5 ri keiko ne ukura murete kindu mitina Ee, that's tire akoiwa. Uhoro ucio tiga muthenyo ucio ri. Yes. I've not had anything else. Of course, Kivutha Kibwana was also there.
onake ni ahanieta bagukira magicoka makinyitana na riri yes na JB muturi agana muhisa kitui yes arondeke araya araya nzi agana yo ndire yakura ndire yakura agana yagire ginya hinya wa kururuma yes ane kuri agira matura mathirete na kurugama Aliku. Udavadi. Naweta. Nemuga. Kiki. Nino tukami. Nino tukami. Kiki. Nye. Kiki. Nye. Luwa jarao maanado confused. Kilema. Nemari mugano. Weta wate wao. Oka. Oka. Ii. Weta wa oka. Ii. Yes. Luwa kanao maanado confused. Matira menya. Madhi left kana right. Ii. Our good friend. Mkei, makakwe dewe gete ni ya dagatudwa. Yeah, praise them. Though he has been a little under the weather. Otikumwari ya muno. Bogore, onayoneta ekireete. Kafogo. Yonake dewe gete nwa rugame. Yes. Aga uhoroshi araba kuhu shell. Yes. Kekia maga kekita gowati ya, nere kia ma. Kekita goreiri. Ne peoples, kekita watia. Asha, ne wa bebe. Ti wa bebe we. No, tujibebe. Oh, tujibebe. Wa bebe. Wa bebe, no, no, no. Wa bebe. Skilo. But you run it too. Tujibebe. Oh, tujibebe. Look at you again, Omaro. I'm a president. Ramu has your money and our baro team. Ikuria ndu bamenye kana mararugama wakora ritwa leho barotini itagwa rama to mwali muri handa savai girogori tare ya harugama ai no ndamu na mena icera na oka ajyo ni akwihoshia So now the front runners as we speak is Baba Tingaliet. Mwenyewe Jacob. Yes. Woodbondo. Nadeu William. Na mwagiwa iria. How do you farasi? No, hohena space katagate ka the front runners. Nadeu na abadhiri. No, I am predicting. The front runners. Yes. Malagasy ni balad. So idu agato ng ordu. Holy. Number one and two, li. Yes. Asio ni menyera neti. Asio ni menyera neti. Waso karu. Muki heria hemari. Muko ana abaida tuok. Ndio idea gituka president ndio no tuikare wega muno tondu uraria niona diregete tugikara wega tak diregete ni twina we hana wa hiaju president ngumete muciri ndosio ndio ndo aukenero ndaugaga thaiya na god nemas yes Gumo movie. Why, yeah, no. Never see you are never. Never, yeah, I'm not a 70.